Kwingineko ni kwamba watu sita wameuawa katika eneo la Igembe, kaunti ya Meru, baada ya wezi wa mifugo kuvamia eneo hilo. Waliotekeleza shambulizi hilo wanaaminika kutoka katika kaunti jirani ya Isiolo, ambayo inadaiwa kuwa na mzozo wa mipaka kati ya kaunti hizo mbili. Ni Wambua na maelezo zaidi. Wakazi wameomba serikali kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na shambulizi hilo na kuhakikisha kuwa amani imerejea katika eneo hilo, ambalo wanasema kwamba limekumbwa na ukosefu usalama kwa muda sasa. Hali hiyo inatokana na vuta ni kuvute hasa kwenye mpaka baina ya Isiolo na Meru. Na hata wakiwa tutatoseka na mpaka wata wau hata wote, lakini wa Meru wa watatoseka na mpaka, sababu mpaka iko, mpaka ya wa Meru iko. Na kuna juzi walienda na mbuzi 550 upande ya Ndoleli. Inajulikana tangu sisi wa Meru tuingia katika area hii, inajulikana kama ni mpaka hiyo haitolewi, na tunaomba serikali kwa kila mre, kwa muda mrefu watoe mipaka, kila watu wakae nchi yao, wakae eneo lao. Hii ni matatizo kani inafanya hiyo mpaka inja tolewa. Ni shambulizi lililotekelezwa usiku wa kuamkia leo na kusababisha vifo kadhaa, huku wengine wakisalia kulazwa katika hospitali ya Meru. Ingekuwa wa Meru wangekuwa na silaha wangiwana, lakini kazi ya wa Meru ni kuuawa na ng'ombe zao kwenda. Ng'ombe zetu chilienda karibu 750, sasa iko Isiolo. We have a very serious problem, and it's the high time the national government focused on dealing with the issue of security in Meru North once and for all, and not only Meru North, even Bore here. Si mara ya kwanza tukio la aina hii kutendeka katika kaunti ya Meru, ila wamekuwa wakipitia katika unyama huu mara kwa mara. Aidha, gavana wa Meru Peter Munya amesema kuwa mashambulizi katika eneo la kaskazini ya kaunti hiyo yamezidi na kutoa onyo kuwa watakaopatikana watakabiliwa kisheria. Wanaambia wananchi usiandikishe evidence. Sasa tunashangaa kama mwizi ameshikwa ng'ombe na ng'ombe zake zimeshikwa, kwani wewe unashirikiana na watu wawezi wa ng'ombe? Hatutavumilia watu wetu wakikufa, tuende pale serikali iko pamoja sisi na watoto wa Meru ndio tupate mtanda kana hata kuru sinivo. Tunauliza hii ndio nchi moja tunaendelea kuwa ama ndio nchi nyingine? Hii inakuwa kama hii Kenya inaendelea kukaa kama Somalia ama ni nini? Wazee wa jamii ya Meru wamesema kuwa iwapo serikali haitawapa suluhu katika muda ufaao, watapanga safari ya kukutana na Rais Kenyatta ili kuandaa mikutano ya amani kukomesha uhasama baina ya jamii jirani. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi, Kenya.